Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, kabla hatujaingia katika maudhui, tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao, waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awafanishie katika masomo yao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao wamekusudia kwenda haji Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao, na wamezokwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie amali yao, na wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, wasokuwa na watoto Mungu awape watoto halali, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu, na wale ambao kwamba wamekuwa ni msaada ya madarasa kama haya na mawaidha kama haya kuwasikilia wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo khutba yetu tutazungumzia masala mawili. Masala ya kwanza yanasibiana na huu wakati, ilikuwa tuendelee na mada tulotangulia nazo za haji, lakini tumekatiza kwa haya matukio mawili. Tukio la kwanza ni kuwa kuna ijaza, leave, au kufungwa kwa skuli. Tunataka tuzungumzie kipindi kama hichi, namna gani tutakiwa tukipatilize. Masala ya pili ni haya masala ambayo kwamba wengi wameyasikia, kwamba leo usiku mwezi utapatwa, mwezi utashikwa sehemu nyingi. Ni jambo gani tutakiwa tuandalie simu kupiga selfie, au kuna jambo ambalo kwamba tumewekewa kama sisi Waislamu, ni lipi tutakiwa tufanye kukiwa na tukio kama hili? Insha Allahu Taala, haya ndiyo yatakuwa maudhui yetu ya leo. Maudhui ya kwanza ni kuhusu kupatiliza faragha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-'azim. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia katika hadithi yake sahihi, ni'matani maghbunun feehima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh, au kama qala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameapa kutuambia wal asr, na apa kwa zama, sawa iwe al asri ile ilokusudiwa ni wakati wa alasiri, ni zama, sawa ni zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni zama, sawa ni zama zetu sisi, yani maisha ya mwanadamu, ni zama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida, haapi na kitu ila kitu kama kile kina uzito kwetu sisi wanadamu ambao kwamba tumeapiwa kwa kiapo kama kile. Hangeapa kwa muda ila kutuonesha kwamba muda ni kitu muhimu sana, na hapa kwa muda. Maapio haya anataka, kiapo kama hichi anataka kutuelezea kitu gani? Atuambia innal insana la fi khusrin, jinsi ya mwanadamu yoyote yuko kwenye hasara, mwanadamu yoyote yuko kwenye hasara. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kwamba kuna wenye sifa nne hawa hawana hasara. Ukiwa wewe utakuwa kwenye sifa hizi nne, basi huo wakati kwako wewe si hasara,
Ikiwa wewe huko kwenye hizi sifa nne, wakati wako, zama zako, maisha yako ni hasara. Illa alladhina amanu, waloamini, waamilu salihati, wasitosheke kuwa sisi ni waislamu, baada kuwa na ule uislamu, wakafanya kila lila rosulihi katika uislamu latakiwa lifanywe. Watawasu bilhaki, wakawakazi yao saa zote ni kuhusiana katika mambo ya haki. Watawasu bisabri, kawa kazi yao saa yote ni kuhusiana kusubiri katika taa na kusubiri kuwata maasia. Wenye sifa hizi nne, hawa ndio ambao kwamba hawaingii kwenye hasara. Ukikosa katika hizi sifa nne hata moja, tutakwambia wewe unakota katika hasara. Ukikosa mbili, unahafu katika hasara. Ukikosa tatu, unakota tatu. Ukikosa nne, wewe ndio umehasirika kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama atakakutwambia kwamba wewe mwanadamu, jua uli umeumbwa waishi katika zama, katika wakati. Namna gani huu wakati utaufanyia istithmar, utauinvest, utaufanyisha kazi, utaupatiliza, utafanya yatakiwayo mpaka iwe wakati kwako wewe si hasara. Iwe huu la ukaulizwa, je, wewe una faragha? Faragha ni nini? Faragha ni kinyume cha kufanya kazi. Faragha ni kinyume cha kujishughulisha. Maadamu hujishughulishi, tukwambia wewe una faragha. Na faragha kuna aina nyingi. Na faragha ndio moja katika neema ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi tuliyoelezea atuambia kwamba neematani, neema mbili hizi, maghbunun, ni wenye kuhododwa. Nini maana kuhododwa? Kuhododwa yani ni wenye kupata hasara, ni wenye kutokupata faida, ni wenye kuwa hawapati natija. Fihima kathirun minan nas, katika hizo neema mbili, wengi katika watu neema kama hizi mbili hawapati faida itakiwao katika neema kama hizi. Hizi ni neema, na neema yatakiwa wewe uiswarifu katika kile kilowekewa. Watuambia watu wa ilmu tasawuf, hakikatu shukr an tusrifa kullu ni'matin fima khuliqa min ajliha. Hakika ya kushukuru ni kutumia kila neema kwa ajili iloumbiwa. Wakati tumewekewa kwa ajili gani? Kukaa mabarazani tuzungumze, kukaa nyumbani tuangalie ma-TV na vipindi na mipira na kadhalika, tuketi barabarani tu hatuna la kufanya, tuangalia pitao na arudio? Tumeumbiwa nini huu wakati? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituuliza suala, akasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mwadhania kwamba sisi tumeomba nyinyi kwa upuzi bure tu namna hii, hamuna kazi yoyote, na mumesahau hakika wa annakum ilaina la turja'un, kwamba nyinyi hamtorudi kwetu. Maana yake mutarudi kwetu sisi, tutawauliza katika neema hiyo ya wakati. Kwa hiyo neema kama hizi mbili, as-siha, Mtume SAW atuambia neema ya kwanza ni afia. Afia ni neema kubwa, lakini Mtume SAW atuambia wengi afia hawaitumii namna itakiwavyo. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema ya afya. Neema kama hii tumekwambia kwamba ni kuiswarifu kwa mahala itakiwapo. Vipi wewe afya yako waitumia katika mambo gani? Kuwaumiza wenzako, kuwaemeza wenzako, kuwanyanyasa wenzako, au kuwasaidia wenzako katika afya yako? Walfaragh, na nafasi ya kuweza kufanya ibada, ndio makusudio ya faragh. Faragh ukawa wewe umefarighika, huna shughuli ambazo kwamba umewekewa za kubana usifanye toa. Ni masikitiko ukamwona mtu akwambia mimi sina nafasi, asikuizi hata sipati nafasi ya kuja msikitini. Kwa nini usipate nafasi? Kwa sababu wewe waona kwamba lile ulonalo ni muhimu kuliko lile la kwenda msikitini. Lile ulonalo ni muhimu kuliko la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lile ulonalo ni muhimu kuliko kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lile ulonalo waliona ni muhimu kuliko kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba mambo mengi si mazuri. La khaira fi kathirin min najwahum. Hakuna khairi katika mingi minongono yao. Mazungumzo yetu tunayozungumza mengi hayana khairi. Yenye khairi ni haya illa man amara bi sadaqatin. Illa ule atakayekuamrisha watu watoe sadaka au maarufin au kufanya mema au islahin baina an-nas. Haya ndiyo katika mazungumzo ikiwa mtu atakiwa azungumze. Yansabu fi thalathati. Yawe yatamiminika katika mambo matatu. Kuamrishana mema, upande wa pili ni kukatazana mabaya. Na leo ndio jambo ambalo kwamba hatulipendi. Wewe ukiwa ni mwenye kukataza mabaya utatukiwa kila mahala. Watu wamekuwa huona haya na kuambiana, ah, yule ataokamwambia haifai. Basi ikiwa haifai usiishi na yeye, usishirikiane na yeye, usikurubiane na yeye, ususuhubiane na yeye. Illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin. Tuamrishane kutoa. Leo wengi huamrishana kubakisha. Bwana, wewe nakuona watoa sana bwana. Angalia na future watoto wako. Angalia ni sijui na kadhaa na kadhaa. Wewe hata nyumba hujajenga, utakaa nyumba za kukodisha tu. Kwani akijenga ndio ataikaa? Wangapi wamejenga nyumba haija ndio imekamilika ataka kufunguliwa ule yeye kwa akhira. Na miskini angalau angekuwa amejenga huko angepokewa. Huku ana nyumba hakuikaa na ukule hana nyumba aloijenga. Na sallallahu salama tawala afya. Wengi hawatii akili katika hilo. Ye muhimu amin na ujenzi na usimamia. Wahapa wa huko na wahapa. Huko una ujenzi gani ula usimamia? Una ujenzi gani umenunua kiwanja aina gani? Hata kiwanja hajafikiria. Ye ukwambia pangine niombea na mimi Mungu bwana, nasikia kuna viwanja mahala fulani vimetolewa na mimi nitakampata kimoja. Huko kuna viwanja huvitaki wewe? Viwanja tele huko tumewekewa. Lakini wavifikiria? Jitolee, ukitoa hapa wajiwekea huko. Toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuamrishana. Au maarufi na kuamrishana mema. Haswa kwa vijana hakuna masala ya kuamrishana mema. Kijana kila bali kuvutana katika mabaya. Vipi siku hizi una shughuli gani? Ah, njoo basi maskani pale angalau tuta pass time. Tutapunguza stresi. Maskani gani itaka kupunguza stresi wewe? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Wale walioamini siku zote ukitaka kujijua wewe umeamini, tazama moyo wako katika dhikri. Wapata itminan. Ajabu washtakia stresi na Mwenyezi Mungu akwambia tatma'innu qulubuhum bidhikri, moyo hutulia, moyo huondokewa na kero, moyo huondokewa na dhikri, huondokewa na dhiki bidhikrillah. Yeye ndo alozumba nyoyo na yeye ndo ameziwekea dawa. Usiwe na dhiki ukaenda kwa daktari, sijui daktari wahitaji wa psychological. Ndio, madaktari wa psychological mimi dhiki tu dhiki. Sikiza aloumba huo moyo wako, ule daktari hakuumba, yeye mwenyewe daktari ana dhiki zake. Alladhina amanu, na mimi na wewe ni mumin. Ima twadai, lakini ikiwa ni kweli sikiza dawa. Tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Nyoyo zao hutulia. Wakati gani? Wakipata senti, wakipata kazi, wakipata mke, wakipata mume, wakipata mtoto, la. Bidhikrillah. Watakapotaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah, we mumin billah. Waswali siku zote. Ukimtaja hata bado wewe wamtaja na dhiki wajiona zaidi. Sijui moyo wako uko vipi, lakini Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu, waloamini. Ikiwa wewe wamtaja na bado huondokewi na dhiki, bado hujaamini. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qul. Ala, hata watu wa Mombasa wasema ala, kumbe ndio hivyo. Ndio hivyo basi. Sijui mwasema ala. Ala, kumbe ndio hivyo, alikuwa sijui kama hujui ni hivyo. Bidhikrillah. Hakuna kinachoondosha hamu ndani ya moyo kama dhikrullah. Si maskani, si TV, si kazini, si nyumbani, ni kwa dhikrullah. Chochote kitakuwa ni dhikrullah. Chochote.
Kitakuwa ni dhikrullah, tatmainul kulub. Moyo hutulia, moyo huondokewa na wasiwasi, moyo kaondokewa na dhiki. Na wale watu wa dhikri, ambao humtaja kweli Mwenyezi Mungu huoni kushtakia matatizo. Sababu wajua hakuna kiondoshacho dhiki wa moyo kama dhikrullah. Kwa hiyo vijana ndio haswa hii faragh. Mwanya. Mwanya ndio unaoharibu. Na kwa nini wawe na faragha? Kwa nini wawe na faragha? Neno lake la kizungu silijui manake siku hizi laitwaje kizungu? Privacy. Yaani wewe kutokuwa na shughuli ya kukushughulisha ya kisawa sawa. Haimaanishi kukimbia faragha ni kuwa una shughuli, angalele shughuli uishughulishao. Sikila na ushughulika ataifurahikia ile shughuli. Ikiwa ile shughuli haina mafungamano na Mwenyezi Mungu, shughuli kama hiyo utajijutia siku ya kiyama. Jishughulishe katika kupata lukma taishi ni ya halali, kupata chakula cha halali. Jishughulishe katika kuketi na familia yako kuzungumza maneno yaliokuwa mazuri. Jishughulishe katika kwenda kuangalia familia yako kuunga zao. Jishughulishe katika kuamrisha mema. Jishughulishe katika kukataza mabaya. Wakati ulobakia, jishughulishe katika kuinyanyua nafsi yako kuwa karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio shughuli ambayo kwamba wengi ukamuuliza, bwana hebu nipe program zako, hana wakati, atakwambia huu ni wakati mimi nakaa kuweza kujishughulisha. Wakati ni kitu muhimu sana. Asihatu wal faragha. Faragha ni neema yataka ipatilizwe. Na faragha ni katika dhimni ya wakati. Wakati usipoupatiliza utakupatiliza yeye. Wakati usipoupatiliza wewe kwa kuufanyisha taa, utakupatiliza kwa kufanyisha mambo mabaya, kwa sababu ibilisi hakati tamaa na wewe maadamu roho yako iko ndani ya mwili wako. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum maadamat arwahuhum fi ajsadihim. Nitahakikisha mimi nawapoteza, mimi nawafanya wao wasiwe na hamu ya ibada maadamu zile roho zao bado ziko kwenye viwiliwili vyao. Ibilisi wale walioko makaburini hana haja nao, ni mimi na wewe. Ametukua ahadi yajishughulisha. Kwa nini na wewe usitukua ahadi upambane naye kisawa sawa? Akitaka kushughulisha kwa baya, jishughulishe kwa zuri. Akitaka kushughulisha kwa ovu, jishughulishe kwa lema. Namna hiyo yeye akijishughulisha namna hii, ni ajabu kumwambia bwana mimi, mtu akakwambia ustadhi mimi kila nikijitahidi lakini shetani. Mwambie na wewe kila shetani akikufanyia jambo baya, wewe kumbuka urudi kwenye jambo zuri. Kuwa kama ule dereva. Dereva akiendesha gari, ile gari kawe na matatizo ya steering, huvuta upande mmoja, asemi ah ile gari leo bwana huvuta upande mmoja, amechoka kulirudisha barabarani, liate, litakutoa nde. Kila likitaka kukutoa na wewe wafanya nini? Walirudisha barabarani. Ndio wewe na shetani mtakamukae namna hiyo. Kiwa yeye hakati tamaa na wewe usikate tamaa. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa karimu akamwambia, na mimi wallahi wa bi'izzati la astaghfiranna lahum maadamu yastaghfiruni. La aghfiranna lahum. Na mimi nitawasamehe maadamu wakinitaka msamaha. Wewe wapoteze, lakini apotee au arudie kwangu mimi nitamkubali. Utakuwa umefanya kazi ya bure. Umempoteza lakini amerudi kwake kwa Mola. Lakini usikubali kupotezwa. Na katika kutupoteza ibilisi ni kukufanya wewe ujione kwamba huna umuhimu katika kufanyia investors huu wakati. Kuinvest huu wakati wako, kufanyia istithmar. Na wakati kuna sababu za kuweza wewe kufanyia, yani ufanyishe kazi. Haswa sisi vijana. Wajua vijana ndo tulengwao. Musisikie bwana. Yoyote ambaye kwamba hawatowashughulisha kwa jambo la kheri hajawapenda huyo. Leo ni wangapi vijana wamekaa tu, hakuna wafikiriao kuwatoa katika yale matatizo. Ujobless. Ule kutokosa kazi ndo hukufanya wewe uone kwamba ah mimi sina umuhimu, mimi kama kiungo kilopoza katika jamii. Lakini wangekuwa washughulishwa, wafunguliwa mahala, wakawa wanalazimishwa, lazima wende mwenye gereji atukue watoto wawili ndo kufundishe kazi bure. Ile kuwa zile saa tu amepata nafasi ya kwenda kufundishwa,
Mwenye kazi ya duka, njoo mtoto mmoja mfundishe angalau namna ya kuzungumza na zabain. Mwenye kazi sijui ya kushona, tukue watoto wawili, namna hiyo tungewa kava wale watoto. Lakini kila sisi tukipita angalia, wewe una uwezo wa kuweza kutukua mtoto. Badala kumuita mmoja njoo, mbona umekaa hapa? Mfanya nini? Uko tayari? Mimi sina uwezo wa mshahara, lakini nina uwezo wa kukupa ujuzi wa kazi. Njoo gereji yangu ni kufundishe kazi. Maana hapa hupati mshahara wala hupati ujuzi. Ujuzi labda utakao kupata miwili tu. Kuzidi kupotea na kupoteza wenzako. Maana wewe wamsifia mwenzako, ukikaa hapa bana do, wa enjoy kweli, unaona uko peponi, kuna pepo hiyo. Sasa angalau ndo badala kutokomea hapo, njoo kazini kwangu. Utapata ule ujuzi, utakuwa na ujuzi wako. Uchache wa jambo ni kufundisha angalau kufungua tairi, kufunga tairi, kuziba tairi, kubadilisha tairi. Angalau utakuwa una kazi ambayo kwamba umeimiliki kwenye mikono yako. Mwingine mwenye kazi fulani nayo. Sasa wale watoto tukibaki watoto bana sumbua tu. Watabaki kuzidi kutusumbua kwa sababu wao waona wako sawa na kumbe hawako sawa. Na wale viongozi waida hiyo ni viongozi walotukua masulia wakawa hawa washuhulikii, ni jukumu lao kwa Mwenyezi Mungu na ni wafanya kusudi kutowashuhulikia. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja akiwa ni mustaghni binafsihi, ajitosheza, sitoweza kuwatawali. Huwezi kumtawali ambaye hakuhitaji. Wao hufurahia hawa vijana wasiwe na kazi kwa sababu wapate kuwatawali. Kesho akija, mimi nitawafanyia kadhaa, mimi nitawafanyia kadhaa. Kweli huyu ndio afaao. Lakini leo wewe una kazi yako, mtu atakwambia mimi nitakufanyia kadhaa, unifanyie mimi, kwa nini na haja na wewe? Mimi kazi yangu yanitosha. Mimi shughuli yangu yanitosha. Mimi nalo la kujishughulisha. Huwezi kumtawala. Huwezi kumpeleka utakavyo wewe. Ukilifanya la makosa ataweza kukwambia. Lakini wao huona kwamba hunufaishwa, akipita siku hiyo maskani, habari yako mzuri, hashikani. Mewapa 500, wao huona huyu ametufanyia kheri, kama ni mtume ametushika akatushufaia. Wao ndio wapendao haya yaongezeke. Wao ndio wapendao ukosefu wa kazi. Wa ila ingekuwa ni kusahilisha. Kila ule asokuwa na kazi duni, namna gani tutamsahilishia kumfanyia rahisi aweze kupata kazi bila ya mashaka, bila ya tabu. Lakini leo wewe ukitaka kazi shati uwe na mtaji mkubwa. Sheria zimewekwa ushinda sheria za nini? Lakini ingesahilishwa wale wenye biashara ndogo ndogo, watakao kufanya kazi ndogo ndogo wakasahilishiwa ili hasana wao wapate maisha. Kungeondoka, kungekuwa ukaona kila mmoja huyu yajishughulisha na hili, huyu yajishughulisha na hili. Kila upitapo humuoni mtu, watu wote wako fi shughulin fakihun. Kila mmoja ana shughuli yake yamshughulisha. Lakini angalia leo, wasokuwa na shughuli vijana ni wengi kuliko wenye shughuli. Lipi lengo na makusudiwa? Tupate kuwamiliki hawa vijana. Tukitaka jambo lolote. Leo ingekuwa sijui kuna maandamano fulani, kila umuendea bwana tutakuwa na maandamano, samahani mimi niko kazini. Kuna chapa. Sitaata mbwa chao kwa msala upitao. Kazi ya leo Jumatano nikikosa kibarua changu, zengia mwingine. Hakuna tena cha maandamano. Hakuna tena sijui cha kuna mitingi yao watu wa, maana siku hizi kila ukitaka jambo wewe shati ulipe. Lakini mimi nawalipa kwa sababu kwa mwezi au kwa mwaka nawalipa mara mbili kusudi msiwe na kazi, nikija nikiwataka niwachukue. Lakini wenye akili wangekuwa wafikiria hawa watoto. Kwa hiyo katika kuweza kufanyisha kazi wakati, kuna njia ambazo kwamba zatakiwa tuzijue. Ya kwanza, muhasabatu nafsi fima yataallaku bisarfi alwaqt. Tukijua kwamba lazima tuihisabu nafsi yetu, na kwa kuwa kila minute, kila second tuenda kuhisabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno haya, la tazalu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba'in. Hazitoondoka nyayo za mja yoyote siku ya kiyama mpaka ulizwe mambo manne. Haya mambo manne lazima ulizwe. Kitu kimoja ambacho tutaulizwa ni ubarobaro tuliumalizia katika mambo gani.
ubarobaro, tuliumaliza katika mambo gani? Kwa nini utajua ubarobaro? Kwamba ndio wakati muhimu wa wewe kuweza kujiingiza katika mazuri au ni wakati muhimu kuweza kujipoteza katika mabaya? Mtu mzima usema yangu yamekwisha. Mtu mzima atasema yangu yamekwisha. Na wewe ni nadira kupata jitu zima limekaa maskani na likionekana anambia ule umepiswa ujanani. Lakini barobaro haoni haya usema ndio time yangu sasa. Ndio kula good time. Good time yako ni ile aliyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatuambia watu saba Mwenyezi Mungu ataweka kwenye kivuli. Siku hakuna kivuli ila Mungu akupe kivuli wewe. Hakuna kivuli siku hiyo ila Mungu akupe kivuli. Mtu mmoja aliyomtaja asema washabun nashaa fi ta'atillah. Barobaro hakutajwa mzee. Hakuna katika hii hadithi mzee. Kwa nini mzee? Khalas mzee na ibada mahala pake. Mzee na ibada mahala pake. Ukimwona mzee msikitini hakuna shangao sema mashallah wazee ujaa msikitini. Lakini angalia kila khatibu, kila mzungumzaji yuwafanya istibshar. Yuwastabshir. Yuwastabshir yani yuona raha anapoona vijana wamejaa msikitini. Vijana wamejaa katika swala za jamaa. Vijana wamejaa katika sehemu ya kusoma hizbu. Ingawa hakuna tena hizo hizbu. Hakuna hizbu siku hizi msikitini. Zamani kulikuwa na hizbu vijana miskini. Wale waona haya kwenda kusoma Qur'ani chuoni, ngaa huja kwenye hizbu kama hawezi kusoma angalau wakasikiliza, lakini leo ziwapi? Kila mmoja huona haya kusoma. Hizbu msikitini hakuna tena baada ya alfajiri, hizbu msikitini hakuna tena baada ya magharibi, zimeondoka sababu zijana hataki tena kufanya ibada. Kwa hiyo Mtume SAW akawahimiza watoto kuwapa tamaa kwambia kuna watoto watafufuliwa chini ya kivuli. Ni mtoto gani? Asema shabun nashaa fi ibadatillah. Barobaro aloinuka, mainukio yake kainukia yeye ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametanguliza ibada ya Mola wake kushinda kitu chochote. Na wallah, lau angejua huyu barobaro ladha anaoipata katika ibada ujanani, hawezi kuipata utu uzimani. Manake yeye anapata ladha kwa sababu ameata vingi aweza kuzifanya, lakini ameata kwa ajili ya Allah. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahdi kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Atakao kuwata jambo lolote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya jingine, kwa ajili Mungu hataki tu hili minaliacha. Awadahu Allahu khairan minhu. Mungu humpa bora kushinda lile alokuwa alitaka. Yeye akasema, mimi huu muda wangu naona kuna wenzangu hata afia mimi nawashinda, lakini hawataki ibada, mimi nikainukia kwenye ibada. Akawapenda elimu. Leo ni vijana wangapi hawapendi sehemu za elimu? Madarasa ukiweka watoto, labda watoto ukija ukitaka kuelezea maneno yasiokuwa na maana ndio muhimu watakuja. Wewe elezea tu namna gani tutakuwa na madarasa kuelezea namna gani utamstarehesha mke wako kitandani sawa sawa, watajaa mabarobaro. Kama tatizo lao liko mabaina sura wa rukba, lakini namna gani wataishi? Mtu asiwe na kinyongo na mwenzake, mtu asiweze kupokonya mali ya mwenzake, mtu asiweze kumhusudu mwenzake, mtu athamini wazazi wake, mtu athamini jirani yake, mtu amthamini aliyokuwa Muislamu na asokuwa Muislamu, mtu aheshimu mali ya watu, mkono wake usinyoshe katika paharamu. Hakuna watakao mada hizi. Kuna atakao elimu. Hungojea kwambia tutasoma baadaye, kwa mwanzo wacha tuangalie maisha. Haya si maisha ndugu yangu. Wallahi haya si maisha. Na aloyaeka maisha alitwambia katika Qur'ani. Alitwambiaje? Kwamba kuna watu siku ya kiyama atanena, ya laitani qaddamtu lihayati. Ukifika huko wasema natamani kama nilitanguliza jambo kwa maisha yangu. Wewe hukuishi? Hukuishi? Ah, mmezaliwa. Mmezaliwa. Nikifa na miaka 40, lakini wewe uliishi, ulifanya kwa haya. Haya sio maisha, maisha ni haya baada ya haya. Je, umetanguliza wewe barobaro, mimi na wewe? Leo lao Mwenyezi Mungu akaandika kifo, tumetanguliza nini? Je, tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu tuambiwe ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya? Hutaki wewe kuambiwa neno kama hili?
Utaambiwaje neno kama hili ikiwa wewe swala waswali upendapo? Pangine huswali ila Ijumaa na sallallahu salama tawala afya. Pangine huswali ila Ramadhani. Kweli utaambiwa neno kama hili radhiya tamardhia. Radhiya maana wewe umeridhia litakalo Mwenyezi Mungu. Mardhia na wewe ukaridhiwa. Jiulize wewe barabaro, kila ulifanyalo Mwenyezi Mungu aliridhia? Ikiwa aliridhia, na wewe utaridhiwa siku ya kiyama. Usifanye kumridhisha fulani wala alani, fanya kumridhisha Allah, upate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata radhi zake, wala saufa yutika rabbuka fatarla, takupa uridhie na wewe. Kwa sababu gani? Wewe uliishi umemridhia yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachokusaidia wewe katika kuuthamini wakati ni kuweza kujihisabu nafsi yako. Wewe umeumbwa kwa ajili gani? Wewe wafanya mambo gani? Watakiwa uyafanye mambo gani? Ulifanyalo ndilo jihisabu. Ukitoacho chatakiwa ukitoe, upokeacho chatakiwa ukipokee, ukifurahikiacho chatakiwa ukifurahikie, unachokihuzunikia chataketi wewe peke yako jihisabu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu kabla an tuzanu. Jihisabuni nafsi zenu. Kuhisabu nafsi yako ni wewe kukaa. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua mwenyewe. Usidanganye kuambiwa shekhe mashallah, wewe ajijua mwenyewe. Kitu peke yake ambacho kwamba huwezi kudanganywa ni nafsi yako. Huwezi, usijidanganye, wewe mwenyewe ajijua. Keti ujihisabu, mimi nitangulizalo ndilo latakiwa au silo? Mimi nilipokealo ndilo latakiwa au silo? Mimi nilifanyalo ndilo latakiwa? Mimi nilisemalo ndilo latakiwa au silo? Mimi ninalolinyamazia ndio latakiwa au silo? Ndio kujihisabu. Mimi niingizacho ndicho chatakiwa nikiingize? Wangapi waingiza lakini yatakuwa ni madhara kwa wao kwa kile wakiingizacho? Ni wangapi wakitoacho kitakuwa ni madhara kwa kile kitoacho? Ajua mimi nakitoa hichi hakifai kutolewa. Mimi nikiuzacho chatakiwa kiuziwe? Mimi ninunuacho chatakiwa nkinunue? Wewe mwenyewe kaa, wewe mwenyewe ujifanyie muhasabatu nafsi. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mada yetu ya pili ni kuzungumza hii tukio litakalopatikana leo, tukio la kushikwa mwezi. Wengi katika Waislamu hatujui kwamba tukio la kushikwa mwezi au kushikwa jua ni moja katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu una haja ya sisi tuwezeke katika matukio kama haya. Hayaji ni bure. Kama wazungumzavo watu wa elimu ya Yanga tu kwamba ni mwezi umeingia katikati baina ya jua na ardhi, au ni kama kushikwa kwa mwezi ni ardhi imeingia katikati baina ya jua na mwezi, basi hivyo tu. Basi zimeingia, kwani zenda za wenyewe au zapelekwa? Kwa nini hakuna masala system error kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna. Sisi binadamu ndio kuna system error, mara taa zimezima, mara moto umekuja kwa wingi, tukatunguzia zitu mkaambiwa poleni, system error. Kwa Mungu hakuna. Kwa Mwenyezi Mungu kila kilopangwa kimepangwa kwa hikma. Kilipangwa kwa mazingatiwa. Mwezi ukishikwa kuna malengo na madhumuni tunatakiwa sisi tuzingatie. Kwa nini itokee jambo kama hili? Kuna baya gani lilofanyika na ni sisi ndo tusababishao mabaya? Hakuna kitu kingine. Hayawani hawahisabiwi. Hayawani hawaleti madhara, bal hayawani ndio sababu ya sisi kusikitikiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, laula subyanu rudha wa shuyukhu ruka wal bahaimu rutta la sabba alaykum la adhabu sabba. Lau si wale watoto wadogo wanyonyao na wale watu wazima tayari wamesharuku, yani khalas umri wao tena wamekalia deposit sasa, maana tena wako baina wa baina. Wal bahaimu rutta, na wale wanyama walishao, basi la sabba alaykum la adhabu sabba, tungemiminiwa adhabu kwa mabaya tu yafanyayo. Lakini Mwenyezi Mungu tusikitikia kwa vile vijitoto vidogo vilioko majumbani na wale hayawani, wale mbuzi, wale wa mbuzi mwakatao mikwaju. Chapa yeye, wewe ndio usikitikiwa kwa ajili yake yeye, msikitikie.
Wale kuku tuenda uko piga teke paka amekuja piga teke la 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 msikitikie hondo kwa Mungu kusikitikia kwa ajili yake. Kwa nini tuasikitikiwa kwa hao? Kwa sababu hao hawana madhambi. Sisi ndio waovu. Wenye afya yetu, wenye akili zetu, wenye uzima wetu ndio wenye makosa. Sasa yakitokea matukio kama haya, Muislamu hatakiwi. Hivi leo nina hakika kuna watu washapanga tutakwenda mahala fulani tukoe selfie. Ya muumini billah, una mipangilio umewekewa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam iliwahi kutokea. Na kwa bahati jua lilishikwa wakati amekufa mtoto wake Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mtoto akimuita Ibrahim. Alikufa siku ya kushikwa jua. Maswahaba akaanza wajua tena. Leo Mungu naye pia amehuzunika kwa kifo cha Ibrahim. Na mtume wake amefiliwa na mwanawe mpaka jua amelishika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kufahamisha mafahimu ya watu, akamwambia inna shamsa wal qamara ayataini min ayati Allah. La yankasifani, na katika riwaya nyingine la yankhasifani limauti ahadikum wala lihayatihi. Jua na mwezi ni moja katika alama za kujulisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kupatikana jua, kule kupatikana mwezi ni moja katika alama kubwa. La yankasifani au la yankhasifani, halishikwi, halizami, si jua si mwezi, limauti ahadikum wala lihayati, kwa ajili kuna fulani amezaliwa au kuna fulani amekufa. Hilo mulielewe. Haya, tumeelewa kwamba jua na mwezi halishikwi kwa kufa fulani wala kwa kuzaliwa fulani. Likishikwa tufanye nini? Fa idha raaitumuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam maliza asema, mukiona fafzau ila sala, kimbilieni muombe. Fafzau, riwaya nyingine atuambia fafiru ila sala, kimbieni mwende mkaswali. Kushikwa jua atakufungua dirisha angalie, hata nilishikwa lote, kimbia ukaswali. Sasa likishikwa lote ndo kuna faida gani? Hata kapa ndre sakafuni angalie ushikwa vipi, tena shibu kwa swaliwa. Na wewe mbona huswali? Mwanamke una hedhi sawa, lakini hata wanawake, hata wanawake ni sunna. Na na Aisha aliwahi kuswali, kama hadithi ilikuwa kwenye Bukhari, aliwahi kuswali swala kushikwa jua na Mtume Muhammad SAW, yani wakati wa Mtume SAW. Anena nimeswali swala ya kushikwa jua nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yatakiwa kila Muislamu tukisha kuhakikisha limeanza, si lazima mpaka limalizike. Kuna wengine ungojea, ngoja tuangalie. Hatutoswali kwamba litashikwa, lakini likianza kushikwa tu, mwezi ukianza kushikwa, yatakiwa tukimbilie msikitini tuswali. Sote wanaume waje msikitini kuswali, na ikiwa pale msikitini kuna wanawake wataka kuja waje. La hawataki waswali majumbani, maana kuswali nyumbani mwanamke ni bora kuliko msikitini swala yoyote. Kuswali nyumbani mwanamke ni bora kuliko kuja msikitini swala yoyote, ina thawabu zaidi. Lakini yatakiwa waswali. Hahi swala itaswaliwa vipi? Swala ya kushikwa jua na mwezi tofauti yake mahala pamoja tu, kwamba swala ya mwezi ni usiku utasoma kwa sauti, swala ya jua ni mtana utasoma kwa siri. Lakini namna ya kuswali zote ni sawa sawa. Yaswaliwa vipi? Ibn Abbas atuambia katika hadithi, niliswali na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala ya kushikwa mwezi. Akasimama akafunga swala, akasoma Fatiha, kisha akasoma sura ndefu nahwa min al-Baqara, mfano wa suratul Baqara. Hatukwambii imamu usome suratul Baqara, wala utabakia wewe peke yako kibulani. Wako wapi wa kusikiliza suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho? Lakini Mtume aliwaswalisha, angalia kuonesha umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hajawahi kuswalisha swala ya jamaa akasoma suratul Baqara maisha yake. Fahamu, hayawahi kuswali swala ya jamaa. Aliwahi kuswali na sahaba, alikuwa mwenyewe kumfuata, alikuwa yoswali swala ya sunna. Raka ya kwanza akasoma suratul Baqara, raka ya pili akasoma suratu Ali Imran, raka ya tatu suratul Maida, suratul Nisa, raka ya nne suratul Maida. Ule sahaba alipomaliza akamwambia, ya Rasulullah, nimechoka. Mtume akamwambia, sikukwambia uniandame? Mimi naswali kivyangu, wewe umekuja umenikalia nyuma kunifuata, nikwambie nini sasa mimi?
Lakini swala peke yake ya jua na mwezi alikisoma raka ya kwanza nahu min al-Baqara, mfano wa suratul Baqara. Fikiria wewe, suratul Baqara ni juzu tatu baba. Juzu tatu. Juzu mpe mtu takriban ni dakika 20 kwa juzu, yule anayesoma kisomo mu'tadil. Sasa ukipata kisomo chetu sisi cha kugonga gonga saa kasorobo pangine saa nzima, hawe uweke watu kwenye raka ya kwanza masaa matatu. Akasoma suratul, mfano wa suratul Baqara, yani yatakiwa kisomo kirefu. Akaruku. Baadaye akainuka akasema sami Allahu liman hamida. Faftataha bil Fatiha. Aliposema sami Allahu liman hamida akaanza tena kusoma suratul Fatiha. Usimuone imamu amerudi tena kusoma suratul Fatiha useme imamu leo vipi huyu? Bangi zimemshika? La, ndio swala ina visimamo viwili. Kila raka moja visimamo ni viwili. Akasoma suratul Fatiha, akimaliza akasoma nahwa min Ali Imran. Yani kupungua ile suratul Baqara. Pia ni kutanabahishe. Kwenye rukuu alileta rukuu, alileta ile subhana rabbiyal azim kadiri ya tasbihi 100. Yani utarukuu kama una maradhi ya kiuno afadhali uketi kitini. Maana wa rukuu wewe na kama una tabia kisunzi kisunzi anza mapema kuswali kwa kukaa. Rukuu pia takiwa ndefu. Lakini imamu tupunguzieni. Kwa hiyo rukuu yatakiwa iwe ndefu uchache. Yatakiwa tasbihi 100 rukuu ya kwanza. Ukinuka Fatiha usome kama mfano wa suratul Maida. Ukirukuu mara pili utaita tasbihi kiasi cha 80. Ukinuka sami Allahu liman hamida ya pili utakwenda usujud. Sijida ya kwanza tasbihi 100. Utaketi, kiketo kitakuwa vile vile kifupi. Sijida ya pili tasbihi 80. Uinuke raka ya pili. Raka ya pili soma Fatiha kisha usome nahwa min surati Nisa, mfano wa suratu Nisa. Yani imepungua Ali Imran. Ukiruku ruku ya kwanza tasbihi 70. Uinuke usome Fatiha, usome sura, usome mfano wa suratul Maida. Uruku uleta tasbihi mfano wa 50. Kwenye sijida nao namna ile ile, ya kwanza 70, ya pili 50. Uketi tashahudi, upige salamu. Kisha aliinuka akatoa khutba kuelezea watu namna gani warudi kwa Mola wake, namna gani wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio kama hili lina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu? Usione jua likizama atunkosa mwanga, situ ni usiku tutawasha taa. Kuna vitu vingi vaharibika kwa kukosekana. Ule mwezi una faida, usione kwamba wewe waletwa ni mwanga kwa vijijini. Una faida, samaki baharini, mimea mashambani yafaidika na ule mwangaza wa jua, mwangaza wa mwezi. Vyote hivi vina faida, Mwenyezi Mungu ameviweka si bure. Kwa hiyo yatakiwa jamanini Waislamu. Najua wengine leo wana harusi. Kwa hiyo na wakati itakuja kuanzia saa 2. Tuchelewesheni harusi kwa ajili ya hii sunna kama hii ambayo kwamba ni muhimu. Baadaye wala asijitie ukorofi huyo anayeoa akasema ah naoa siku mbaya, hakuna ubaya. Manake kuna watu huona lazima leo usijui ufanye nini ufanye. Ah, iko riwaya imethubutu kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amesema fafza'u ila salah wad'u Allah wa tasaddaqu hatta yanjali ya amrakum. Swalini na mumuombe Mwenyezi Mungu na mutoe sadaka mpaka uwatwe ule mwezi au liatwe lile jua. Kwa hiyo haya mambo matatu yamekuja katika hadithi. Kuja kuswali, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa sadaka. Lakini tusijipigie fali, ah mimi nilikuwa container langu liingie kesho au liingie leo usiku. Mimi nilikuwa niowe leo. Mimi nilikuwa leo ndo mke wangu yuaja. Mimi leo nilikuwa mume wangu yuaja. Yuaja siku ya kushikwa na jua, sijui kuna ukorofi gani? Hakuna ukorofi gani? Ukorofi tukua hili. Hakuna ukorofi kama wewe kumuasi Mwenyezi Mungu. Huo ndo ukorofi. Anaye muasi Mwenyezi Mungu ni mkorofi hata kama anajiona yuishi vizuri. Na ambaye hako kwenye maasia, hata kama uko kwenye tabu, huko kwenye ukorofi. Uko kwenye neema. Kwa sababu tabu yoyote ikupatayo ya kufutia wewe madhambi, ya kuinua wewe daraja. Na neema yoyote ipatayo juu ya maasia ni istidraji. Istidraji, mema yako ya kiyama yote watanguliziwa hapa. Ukenda kule waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Fika huna chochote, waulize
Lakini misi nimefanya katha, nizile mema tulokupa duniani. Tuliku tangulizia mapema, nasalullaha salamu wa talafi. Kwa hiyo wasuya wangu. Hii ni swala muhimu sana, yatakiwa kila muislamu. Tafadhalini, tuwateni kuandiani kuangalia kwa madarbini na manini. Tuweni msikitini, tumlekee mola wetu. Hatujui ni kwa dua ya nani, Mwenyezi Mungu atuondoshe tatizo kama hili. Ni tatizo, lazima tulifahamu sisi ni tatizo. Waateni wenye kuwatangaza habari, watangaze watakavo. Hakuna habari nzuri kama hii toka kwa mtumi sallallahu alaihi wasallam. Idha raaitumuhu, mukiona jua limeshikwa, mukiona mwezi umeshikwa, fafiru au fafzau ila sala, kimbieni. Hakuna habari nzuri kama hii. Ngine atakuangalia ni nchi gani na nchi gani, itakufalia nini ukijua ni nchi gani na nchi gani. Ndo kwa mula wako. Asa hujui ile sijida yako, ile kisimamo chako, ndiyo sababu ya kufunguliwa mambo yote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, bila ya kusahau imamu wetu ni mgonjwa miskini, bado akali ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe afya ya haraka.